Bwana Captain, mambo hivi? Poa, nakwaje? Kwa vizuri ndugu yangu. Niko fresh, nashukuru Mungu. Tumejiandaje kuelekea mechi ya kesho ya robo finali dhidi ya Mbeya City? Mchezo utakuwa mgumu. Lakini maandalizi yetu tuliyofanya mpaka leo hii tumemaliza. Yameenda vizuri na na imani tuko tayari kwa ajili ya kuweza kutoa kila kitu kwa ajili ya kuweza kushinda katika mchezo wa kesho ili kuweza kuingia katika nusu finali, kwa sababu tukiangalia statistics za mpinzani tangu alivyoanza katika mashindano haya kidogo amekuwa anatoa timu nzuri, na na imani kwamba sisi tunahitaji kuwa tayari kwa ajili ya kupambana na. Sawa, kwa namna ambavyo Mbeya City walivyo msimu huu wanafanya vizuri kwenye ligi daraja ya kwanza, lakini pia ni timu zoefu kwa sababu imeshacheza ligi kuu kwa nyakati tofauti. Imemtoa moja ya timu kubwa pia kwenye ligi. Kwa hiyo unavyotazama kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho, plus sisi ambao pengine tumetoka kwenye furaha kubwa mara baada ya timu yetu kufuzu hatua ya nusu finali ya kombe shirikisho barani Afrika, itakuwa ni mechi ya ushindani wa namna gani kulingana na hizo scenario? Naweza kusema kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba mchezo utakuwa ni mchezo wa ushindani, kwa sababu wao watakuja na morali ya juu kutokana na wao mchezo uliopita, na ukiangalia matokeo yao wanayopata katika ligi daraja ya kwanza, kwa hiyo watakuja na morali ya juu. Lakini sisi kama Simba tutaki kuboteka au kumwangalia kwa sababu ni mpinzani anatoka katika ligi daraja ya kwanza basi tuweze kumuandalete. Hapana, isipokuwa sisi tunahitajika kupita katika ile misingi yetu ambayo mwalimu ameweza kutuelekeza katika mazoezi yetu ili kuweza kuhakikisha tunaweza kupata ushindi. Turudi hapa siku ya mchezo uliopita dhidi ya Al Masry, wakati unaenda kupiga penalti ya mwisho, nini ambacho kilikuwa kinazungumza ndani kwako na nini ambacho ulitamani kwenda kukifanya na ambacho kaenda kukifanya pale? Kwanza naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa wenye hisia kubwa muda ule, kwa sababu kama unavyojua ikishafika mikwaju ya penalti huwa kila mtu anaangalia kwa muono wake na anafikiria kwa fikilio lake. Kwa hiyo penalti yangu naweza kusema kwamba ilikuwa imechukua hisia kubwa za watu waliokuwa kiwanjani na ambao kwa kiwanjani. Binafsi niliweza kulibeba jukumu hilo katika kichwa changu, kwa sababu wakati naenda kupiga watu walikuwa wameshatoka kusherehekea. Kamala ametoka kucheza penalti. Baada ya kuwa mimi natembea naelekea katika mpira niliona uwanja uko kimya. Kwa hiyo ule ukimya binafsi kwangu mimi niliona kwamba nina mzigo mzito wa kuweza kuubeba. Uzoefu umeongezeka kwako Shomari mara baada ya kupiga penalti ngumu kwenye michezo mikubwa? Mimi naweza kusema kwamba kila siku tunapozidi kwenda inabidi mchezaji uchukue majukumu yanapostahili. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba niliweza kuchukua majukumu Mbeani kwa wakati sahihi, na naweza kusema kwamba Mungu aliweza kunitangulia na nikaweza kulitimiza. Upande uliopiga alikuwepo mtoto wako Esther. Ulimuona? Wakati napiga sikumuona, lakini nilijua atakuwepo kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa amenieleza kwamba na natamani kuja, na niliona kwamba ni support kubwa ambayo inakuja kunipa kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini wakati naenda pale kupiga ile penalti, kwanza nikamfikiria Mama Esther alikuwa. Ukamfikiria nani kaka? Mama Esther kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao hapendi nipige penalti kwa sababu inamtia hofu sana. Na baada ya kurudi alinielezea kwamba yeye alizima TV wakati mimi naenda kupiga, baadaye akapigiwa simu kwamba nimefunga. Bwana, na Esther je pale uwanjani? Ndo kama vile ulivyomwona, baadaye aliweza kushuka pale chini. Sawa, Shomari tumalizie. T-shirt yako ulijua kitaenda kutokea nini kile ambacho kimetokea? Iliandikwa mbele, kulikuwa na ujumbe? Ujumbe nilouandika kwa sababu ilikuwa ni mchezo ambao niliuweka katika maombi yangu makubwa, kwa sababu ni kitu nilikuwa nakitamani sana, kwa sababu imepita nimecheza robo finali nyingi, na robo finali zote nilizocheza nilikuwa naishia katika hatua hiyo. Kwa hiyo mchezo huu nilikuwa nimeweka katika maombi mengi ili Mwenyezi Mungu aweze kunifanyia wepesi niwe mmoja wapo kuweza kuipitisha timu hii katika nusu finali na kutoa lile jinamizi la kuishia robo finali. Na kweli
ikawa hivyo, na ndio maana nikaweza kuandika Jesus 100%. Sehemu zote tatu zile. Hebu ile siku ilikuwaje Kapombe kabla ya mechi asubuhi ulivyoamka mpaka siku ilivyoisha? Siku ilikuwa ngumu kwa sababu ilikuwa ina mawazo mengi, na tulikuwa mimi binafsi nilikuwa nawaza kwamba yani ndio na imani kwamba tutashinda, lakini nilikuwa naangalia tutafungaje. Yani hicho ndio ambacho nilichokuwa nakiwaza. Kushinda nilikuwa najua tutashinda, lakini tutaanzaje kufunga. Na ndio kitu ambacho nilichokuwa naambia wenzangu, tunatakiwa tutafute funguo. Yani funguo ni ile goli la kwanza. Tutalipataje sijui. Kwa hiyo hicho ndio kilichokuwa kinanipa mawazo tangu asubuhi nilipoamka mpaka nakwenda kwenye mechi. Ulilala siku moja kabla, usingizi mzuri? Usingizi kwa kweli hauwezi kuja, kwa sababu nilikuwa naona kabisa tuna jukumu zito, kwa sababu tulisharuhusu goli 2. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji goli 3. Uliongeza maombi hiyo siku, kwa maana siku ile ya mchezo? Haya maombi yaliongezeka kwa sababu kila kitu kilikuwa kinahitaji wepesi ili kuweza kutimiza, maana ilikuwa ni jukumu zito na mashabiki wetu walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo ule wingi wao ulizidi kuonyesha uzito wa mchezo, na ndio maana ilizidi sisi kuhitaji maombi zaidi ya kuweza kufanya ili tuweze kufanya vizuri. Asante sana captain. Shukrani.